Tu beetu ya leo kwa anwani ya mambo yanayozijenga nchi. Ni kutoka Wizara ya Wakfu ya Misri na mimi ni Profesa Aimal Asa. Chuo Kikuu cha Al-Azhar sehemu ya lugha za Kiafrika. Tunazungumza juu ya umuhimu wa kazi na katika toba ya pili tunazungumza juu ya misingi ya ujenzi wa nchi na mataifa. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صفة ذات جامة نزاك من زمونكم تكوفو مولا وفي أم بيوتا أنا سيما كتك كتاب تشاكي كتكتيفو بسم الله الرحمن الرحيم وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون ومعنى Nasema tendeni vitendo na Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini wataviona vitendo vyenu na mtarudishwa kwa mwenye kujua siri na dhahiri naye atakumbieni mliokuwa imkia tenda. Na nini shuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine aubudiwaye kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake hana mshirika wake. Na nina shuhudia kuwa bwana wetu na mtume wetu Muhammad ni mja na mjumbe wake anasema sallallahu alayhi wasallam kama kiyama kitasimama na mmoja wenu akawa na mchi wa mti mkononi mwake kama ataweza kuupanda basi na afanye hivyo. Ewe Mola wetu msalie na umbariki yeye na jamaa zake na masahaba wake wote na mwenye kuwafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Amma baad, na baada ya utangulizi huu, hakika katika misingi mikuu ya Uislamu na mafunzo yake mema ni kuipenda nchi na kuilinda pamoja na kufanya kazi ya kuendeleza na kuifanya isonge mbele zaidi na ni heshima kubwa mno kwa mtu kuwa na hisia za uzalendo wa kweli kwa nchi yake na kufanya juhudi za kiutendaji za kuijenga na kuikuza na kuweka juu ya zaidi. Kwani mataifa yote yaliyoendelea kiteknolojia na kistaarabu nyuma yake kuna wanaume waliosimama kidete kwa kujitolea huku moyo na nyoyo zao zikiwa zimejaa mapenzi kwa nchi zao wakaziimarisha kwa kazi na bidii zenye kuleta matunda kwa watu na nchi. Na nchi yetu ina thamani kubwa sana ya kuyastahiki hayo na zaidi ya hayo kutoka kwa watoto wake. Tunaweza kuchukua mfano nchi ya Misri. Kwani Misri ni moyo hai wa Waarabu na Uislamu. Na Misri ni ngao ya umma na upanga wake na ni ngome ya ngome zake katika kupambana na ugaidi na changamoto mbalimbali. Kwa ajili hiyo, hakika kuilinda Misri na kufanya kazi ya kuendeleza na kuinua ni wajibu wa kidini na wa kitaifa juu ya kila mtu. Misri ni mlezi wa ustaarabu na ni taifa la jumbe za Mwenyezi Mungu mtukufu. Na ni nchi ambayo kutajwa kwake katika Qur'ani tukufu kumeambatanishwa na usalama na amani ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kupitia mtume wetu Yusuf عليه السلام wataambiwa ingieni Misri kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu kwa salama na amani. بسم الله الرحمن الرحيم ادخلوا مصر ان شاء الله امنين. Na kadhalika katika kauli ya mshairi Salah al-Din al-Safadi alisema Misri anayezunguka ulimwengu wote nchi baada ya nchi na haizuru Misri na watu wake wa Misri ni kama kwamba haizuru au kuona dunia nzima na watu wake.
Hapa na shaka kwamba maendeleo na ujenzi pamoja na kuinua ni chiju ya hutoa hakikisho kwa utukufu na heshima ya umma na heshima ya watu wake ambapo ujenzi wa nchi haui kwa maneno matupu au kwa ndoto na matarajio bali lazima iwe kwa juhudi pevu na jasho na kwa kujitahidi na kujitolea muhanga na kutumia njia za ujenzi wa maendeleo na sababu za kusonga mbele na ustaarabu. Na miongoni mwa muhimu katika sababu hizo ni mzinduko wa kuzijua changamoto. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameonya kuhusu kuwapa madaraka watu wasiokuwa na uwezo na akasema kwamba kufanya hivyo moja ya alama za kiyama. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, binti jukumu linapokabidhiwa kwa wasio na uwezo basi subiri kiyama. Na wasimamizi katika kila jambo ni wale ambao wana uwezo wa kuongoza na ni waaminifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapa kazi masahaba na wafanyakazi wake kwa mujibu wa elimu, uwezo na utendaji katika majukumu yao, na wala hakuwa akimpa mtu kazi kwa upendeleo au undugu au hata mapenzi. An Abi Dharr radhiallahu anhu qal qultu ya Rasul Allah ألا تستعملني؟ قال فضرب بيده على منكبي ثم قال يا أبا ذر إنك ضعيف وإنها أمانة وإنها يوم القيامة خزي وندامة إلا من أخذها بحقها وأدى الذي عليه فيها. وقال صلى الله عليه وسلم لعبد الرحمن بن سمرة يا عبد الرحمن ابعد عن هذه الأمانة. كتوكا كوا أبو ذر رضي الله عنه أمي سيما نيلي سيما ايوي متومة ومنزمونغو متكوفو هو إذي كوني تومية ميمي كي كازي. أكا سيما متومي صلى الله عليه وسلم أكا بيغا ما بيغاني كوا مكونو واكا كيشا. أكا سيما ايوي أبو ذر hakika wewe ni dhaifu na kazi hii ni amana, na hakika dhamana ni uzalili na majuto siku ya kiyama, isipokuwa kwa mwenye kuitendea haki yake na akalitekeleza jukumu lake. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia Abdurrahman bin Samra, ewe Abdurrahman, usimuombe uongozi, hakika wewe ukiopewa kwa kuomba utapewa jukumu lake, na ukipewa bila ya kuomba basi utasaidiwa namna ya kutekeleza. Na ninasema kauli yangu hii na ninamuomba msamaha Mwenyezi Mungu mtukufu kwa ajili yenu na kwa ajili yangu. بسم الله الرحمن الرحيم. katika toba yetu ya pili tunazungumza juu ya misingi na umuhimu wa kazi. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mlezi wa viumbe vyote, na rehema na amani ziwe juu ya mtume wa mwisho katika mitume na manabii wake Mwenyezi Mungu mtukufu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na jama zake na masahaba wake wote, na atakaye wafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu wa Islamu, hakika miongoni mwa njia muhimu za kujenga nchi na misingi yake ni kuyatanguliza maadili ya tabia njema na mienendo, kwani umma wowote na staarabu ambazo hazijengwi isipokuwa kwa maadili na tabia njema una njia pia za kuungusha katika asili ya ujenzi wake na sababu za kuinuka kwake.
Hakika ya tabia njema katika Uislamu zina cheo kikubwa sana, kwani Muislamu huelekea daraja za juu za imani kwa tabia njema hizo, na mizani yake inajipatia uzito siku ya kuoneshwa matendo yake mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu, ambapo anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu chenye uzito wa juu katika mizani ya mja muumini siku ya kiyama kuliko uzuri wa tabia zake, na kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu humchukia yule mwenye maovu ya kubindukia. Na mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu kitu kitakachowaingiza watu peponi kwa wingi, alisema ni kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu na tabia njema. Na mtume sallallahu alaihi wasallam amezifanya tabia njema kuwa ndio kigezo cha ukamilifu wa imani ya mja au upungufu wake, na akasema sallallahu alaihi wasallam, muumini mwenye ukamilifu wa imani katika waumini ni mbora wao wa tabia njema. Na anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, mche Mwenyezi Mungu mtukufu popote utakapokuwa, na lifuatilize jambo ovo kwa jema litakalolifuata, na tangamana na watu kwa tabia njema. Kwa hiyo tabia njema humfanya mwenye nayo awe na maadili mema, kama vile huruma, kuwapendelea watu wengine heri, na kuhangaika katika kuwanufaisha watu na kuleta manufaa kwa umma katika nchi yake na kwa watu, mbali na uchoyo na kujipendelea. Kwani dini yetu ya Uislamu iliyotukufu imesimama kwa msingi wa kuwapendelea wengine na kupenda kuwasaidia, na wala si kujipendelea na kuwa mchoyo na kuwa na umimi. Na miongoni mwa misingi ya ujenzi wa mataifa na staarabu mbalimbali ni uadilifu, kwani nchi hujengwa kwa uadilifu unaoweka sawa watu wote katika haki na wajibu wa kila mmoja wao bila ya kupambanua yoyote na mwingine. Na jambo hile ni amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake, ambapo anasema بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ومعنى حقيقة من يزمونه أنا أمريشا كفاني وادليف نهساني نكواب جماع نأنا بتازا أجافو نأوفو نظلم أنا كوا إزيني إلي مباتي ككمبوكا. Na hakika wamesema kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu anayenusuru nchi yenye uadilifu hata kama ni ya kikafiri, na wala hainusuru nchi yenye dhuluma hata kama itakuwa ni ya Kiislamu. Kwani kama nchi hiyo ingekuwa ya Kiislamu kweli kweli, isingelikubali kurizia dhuluma itendeke, au isingekuwepo dhuluma hiyo. Na kwa hivyo wakasema, hakika nchi zinaweza kudumu kwa ukafiri na uadilifu, na wala hazidumu kwa Uislamu na dhuluma, kwa kuwa kufuata kwa kidini kwa wakati huu kutakuwa ni ufuasi wa juju tu, hakumaanisha mweleweko kamili wa Uislamu wala mazumuni yake ya juu ambayo yanajengeka kwa haki na uadilifu, na kuikana dhuluma na uonevu wa aina zake zote na maumbile yake. Ewe Mwenyezi Mungu wetu mtukufu, tunakuomba uzipe nchi zetu usalama, na uwafikishe viongozi wetu na wasimamizi wote wa mambo yetu, zilinde nchi zetu kutokana na vitimbi vya watu wenye kufanya vitimbi hivyo na ufisadi wa mafasidi. Na mwisho wa dua yetu.